Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kupokelewa kwa shangwe na nderemo katika nchi ya Amerika ama United States of America baada ya kufanya ziara yake ya siku nne pale, na ameweza kupokelewa na rais wa jamhuri hiyo ya Umoja wa Amerika Bwana Joe Biden wakiwa na bibiye, kwa miradi ambayo Rais William Samoei Ruto anazinuiwa kuizindua, na amezidi kusema kwamba atazidi kufanya uhusiano kati ya nchi hizo mbili uwe bora zaidi na biashara ziweze kufanywa na kutendwa kwa njia mbashara zaidi. Mtazamaji, kabla ni kujuze mambo ambayo amezidi kujiri na jambo lililoweza kutokea pale airport sekunde chache tu kabla ya Rais Ruto kuweza kutua katika uwanja wa ndege pale New York City, nitakuwa na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uungane nami kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, na uweze kuturn on notification bell ili uzidi kupokea taarifa zote ambazo nimekuandalia siku ya leo. Kumbuka ni Nuru New ama Eagle News Kenya, channel namba moja kote duniani, ambayo inakuletea na kufanikishia taarifa hizi moja kwa moja kutoka studio zetu zilizomo pale Nairobi State House Live. Usisahau kucomment na kulike.